Thank you.
Yahweh, Bwana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawaachia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Akawaapisha ndugu zake na kuwaambia, mimi ninakufa, lakini Mungu atawakujia ninyi, na atakapowakujia, msiache maiti yangu hapa, msiache mifupa yangu hapa, mupande na mifupa yangu, maana Mungu anakuja kuwapandisha na kuwainua na kuwabariki. Atakapowabariki, msiache maiti yangu hapa. Na alipokufa, wakampaka mafuta, wakampaka dawa, na wakamtia katika sanduku. Ndio leo mifupa ya David iko katika sanduku hili, na imeshatiwa mafuta tayari, imeshatiwa dawa tayari. Sisi ni kuomba Mungu atupe safari ya amani, tumfikishe mji wake kwa amani. Bwana Yesu asala, mimi na wewe tutakuwaje? Je, tutakuwa kama David? Baba, nakushukuru na uwezo uliomba mbingu na nchi. Tazama ni neno ambalo umetimiza tayari. Yusufu alipokufa akatewa katika sanduku na akapandishwa mifupa yake, haikubaki na ingilio ya Misri tena. Ninakusi kalia kupendwa wetu David, unapoenda naye tunga safari ya amani, ukatuongoze, ukaondoe vizuizi vya kila aina. Familia hii wape amani, wape usemi mmoja, ondoa vita kwao, na utupe safari ya amani. Natakoshakoro na kuinua jina lako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Mahali tumefika ni hapo.
Woo!
Simamisha vizuri. Yesu asifiwe. Hivyo wakati imefika mhubiri atupe neno ili aweze kutuombea na tuweze na kupewa nafasi tuweze kuona Mungu. Karibu sana. Na mimi nikakuja paka Kimini nikashuka. Na kuna wengine walienda mwisho Kitale walipofika huko nafikiri watashuka. Ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio naweza ona mtoto mdogo anakufa. Anazaliwa mwenyewe hata hajajua dhambi yoyote lakini anakufa. Mtoto anafikisha miaka 20 ni kijana barubaru. Anafanya mambo mengi, anafika wakati anakufa. Na mzee wetu, huyu mzee mimi nimekaa naye. Si mtoto. Mungu anasema, yeye kabla hajatoa mwanadamu, ufikiria sana. Tena ufanya ushauri sana. Maana asije akatoa mwanadamu hii dunia, na akaenda hata kule mbinguni, akawa mkimbizi. Kwa nini Mungu anasema hivi? Ndiyo tunaweza lia. Lakini wakati wa Mungu ni mzito sana. Lakini tumempoteza mzee, tukapeleka mochari. Sisi wenyewe tukawa tunaenda tukimuona. Lengo na sababu tumemkalisha ili tukubaliane na ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mimi nilipofika Kimini nilishuka. Ndiyo mzee wetu naye nilipofika. Kwa mkia siku ya Ijumaa Jumamosi akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haondoi mwanadamu pasipo kufikiri. Kwako inaweza kuwa nzito sana. Lakini ukifunua hapa mzee amepumzika amelala. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu mwenyewe anasema maji kimwakika haisoleki. Maji inapomwakika, ukaanza kupambana mahali maji imeenda hautaipata. Na vile vile Mungu anapotupa mfano, maji inapomwakika haisoleki, ndivyo ilivyo mwanadamu anapoondoka, hautamuona tena. Kufiliwa mtu katika familia ni ngumu sana. Lakini wewe uliyokuja kufariji, wewe uliyokuja kama jirani, wewe uliyokuja kutoka mbali, ndugu zangu Mungu anasema, fariji mwenzako. Tulisha mwenzako moyo. Tulisha hao watoto moyo. Tulisha huyo mama mchane moyo. Maana hataona mzee wake tena. Watoto hawataona baba yao tena. Watulize. Ndiyo Mungu anasema tulizeni. Tulizeni watu wangu mioyo zao. Mungu alikuwa anajua wakati mgumu kama huu utakuwa katika mji huu. Na sisi tunapokucha akawa ananena katika unabii katika Isaya. Mioyo imejaa huzuni. Watoto hawana amani. Wajukuu wanasema babu ameenda. Mama anajua kipenzi chake kimeenda. Wewe ulio naye karibu, Mungu anasema tulizeni mioyo zenu. Ni kule watu wanatulizana mioyo. Sasa hii pengine kwako mahindi iko tayari.
Kutuliza moyo ni ukate mahindi kwako ukuje nayo hapa. Hiyo ndio kutuliza moyo. Utakula nini? Si kuja kuangalia Catherine yuko. Catherine unamjua? Sisi huko wetu tunamuitanga Catherine. Ndio inaitwa Catherine. Huko tunapoenda Catherine yuko. Ndio nachaka hajua hao watoto wana upungufu gani. Ajua huyo mama ana upungufu gani. Lakini najua watu wa huko Kitale ni wazuri. Lakini kama ni huko kwetu Umbaluya Mbashitsetse, mtu akishakufa tena unasumbua mama mjane. Hiyo si kutuliza. Tumekuja kutuliza. Mungu anasema katika Isaya 40 mstari wa kwanza, tulizeni watu wangu moyo, asema Bwana, watulizeni. Kutuliza ni wewe huje na kilicho nacho, wewe huje uwasaidie hao watu sahi hawana macho. Kutuliza ni wewe huje hapa uwe macho, utulize hao watoto wajisikie kweli tuko na majirani, kweli tuko na babu waliobaki, kweli tuko na majirani zetu wazuri. Hiyo ndio kutuliza. Kifo kiko. Mungu anasema haondoi mwanadamu pasipo kufikiri. Mungu fanya shauri ndiye akaondoa mwanadamu. Na maji kisha makika haisoleki. Kutuliza ni mtu ajue kifo kiko. Ni utulize huyu mama, amini ya kwamba kifo kiko, na yeye akitenda mema ataonana na mzee wake. Watoto watulizwe mioyo, wajua kifo kiko, nao wakitenda mema wataonana na mzee wao. Fanyeni wajukuu watulie. Fanyeni majirani watulie. Wakishatulia huyu mzee tumwake kwa amani, watajua kweli majirani wamekuja kututuliza mioyo. Nione hawa wajukuu wametulia. Nione hawa wasichana wametulia. Sisi mimi na wewe tushukulike na mahali ambapo hili na hili linalohitajika. Najua umekuja kuona mwili, lakini tuwe watu wa kutuliza watu mioyo. Tuwe watu wa kutuliza. Kanisa itulize. Kila mtu yoyote anayekuja atulize. Naomba tufunge macho, tuombe ili hiyo roho ikaingie kila mmoja wetu. Mzee wetu huyu mtoto aone watoto wametulia kabisa. Aone mama anafutwa machozi vizuri polepole akiaga mzee wake siku za mwisho. Tuombe Mungu akupe nguvu unapokuja kuona huyu mzee. Mungu akupe roho, najua nasungumza na wewe, akupe mawazo ya kutuliza. Tufunge macho. Baba yetu uliye juu, muumba mbingu na nchi, mufariji, mufariji aliye mwema. Mwana wa Mungu Baba, wewe ulisema wewe ndio Mungu wa wajane. Tena wewe Mungu, wewe ni Mungu ya mayatima. Angalia, mzee wetu ameondoka Mungu. Baba, akapelekwa kule mochari. Mwana wa Mungu kwa ajili ya mipango. Kaangalie Baba, tumemrudisha wakati huu. Angalia watoto wake Bwana. Angalia mke wake. Angalia majirani. Angalia kila mtu aliyotoka mbali. Baba, amekuja na moyo wake amejaa huzuni. Lakini wewe ndio mfariji mwema. Tuliza mawazo yake. Tuliza akili zake. Tuliza kila chochote. Mungu, mapepo ya kuangusha watu. Mapepo, watu wanaona mtu aliondoka kujiangusha. Nina siteka nyara na kusikemea katika jina la Yesu. Mungu, funga watoto mkanda. Funga wajukuu mkanda. Funga huyo mama mkanda. Funga majirani mkanda. Uwape nguvu. Ninaamini Mungu mkuu, waende kwa mfariji uliye mwema. Asante Baba, kutuliza watu wako mioyo. Asante kutenda, asante kutimiza. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wetu na baraka, amini. Kwa hivyo kwaya kanisa, tuendelee kuimba, sisi tutaona mwili mwisho. Aliye mama ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye unipao
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ikitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nekeme kwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Simama, niye mwamba, ni salama. Kwake jina lake Emmanuel. Hosana haleluya, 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 jina hilo likitajwa ufariji tunapata. Jina lake Emmanuel. Hosana haleluya, jina lake Emmanuel. Hosana haleluya, jina lake Emmanuel. Hosana haleluya, jina hilo. Hosana haleluya, jina lake Emmanuel. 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 Hosana haleluya, jina hilo likitajwa. Tunaanza na usiku tupo na maombolezo. Usiku tupo na maombolezo, lakini kesho kwa ajili ya hali ya anga saa 3 kamili tuko hapa kwa kuanza ibada.